Ah, bana vipi Jeff? Bwana poa, inakuwa jaji la junior. Ah, mzuka sana mshikaji wangu. Mimi nina natamani sana kujua baadhi ya vitu ambavyo viko South Africa kwa mfano. Yeah. Watu wengi sana China tunafuata mizigo, vile vile pia China bana, unajua bana kidogo watu wachiche wengi sana wanajiuza. Yeah. Stories ziko hivyo. Uturuki napo ukisikia demo yako kwa Uturuki unashika kitu na oho tayari. South Africa ina sifa gani kwa wabongo ambao wapo pale? South Africa ina sifa gani kwa wabongo? Pale kuna mataifa yote ya Afrika ambayo unajua. Pale ni mchanganyiko. Kwa hiyo pale ni Afrika nzima iko pale. Kwa hiyo pale kuna tabia za kila aina ya matukio ambayo yapo Afrika pale ndio yameungana. Nataka niojue wabongo tu wana kitu gani, wana tabia gani kule sasa. Sasa wabongo wako aina nyingi, ujue. Kuna Watanzania na wabongo tofautisha. Watanzania ni watu ambao wanatoka baadhi ya mikoa tofauti tofauti. Ah, wabongo wa Tanzania. Ndio sisi ambao tunaishi Dar es Salaam. Umesahau hiyo? Jeara nataka kuniambia umesahau hiyo. Kuna wabongo na kuna Watanzania. Lakini kinje ya nchi si wote ni wabongo tu. Ndio hao sasa wabongo ni watu ambao wanatokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mbona mimi ninavyojua leo ndo naisikia. Hapana, mimi ninachokijua ni kwamba bongo, tukisema Bongoland we mean Tanzania. Yapo Dar es Salaam inakuwa imebeba hiyo. Yeah, imebeba. Imebeba theme, lakini kila Mtanzania ni mbongo kutokana na namna ambavyo tunaweza kuchanganua mambo kwa haraka. Sasa kuna utofauti ambao sisi tunapoona hata tunapoishi nchi za nje. Kuna wabongo na Watanzania. Tuendelee. Wabongo ndo wao unaona kwenye mabajaji humu, unajua wale Vishandu wamechukua, wamekimbia hapa mara, unajua wale. Chukua twende chukua Sasa hivi nao wanasafiri na wapo. Na wanaendeleza tabia zao zile zile za kibongo ambao wametoka nazo bongo. Wanaiba Vishandu South Africa. Wako vijana wana tabia za ajabu sana. Lakini wanaotoka mikoani, wanaotoka mikoani ndio wao ambao wanazingatia, kama vile wanavyokuja Dar es Salaam hapo wanazingatia shughuli zao ndogo ndogo na biashara zao ndogo ndogo. Kwa hiyo vijana wa Kinondoni wanafanya mambo ya ovyo nchi za watu. Ah, sio Kinondoni tu, ukanda wote wa Dar es Salaam vijana hawajatulia. Hawajui nini kilichowapeleka walipokwenda. Sasa lakini nahisi mistari ipo sana kichwani kwako. Yeah. Kwa hiyo nimeona post moja na ningesema hii, ngoja nitakuuliza, ipo kwenye ngoma au ni wewe tu ulikaa ukafikiria kwa una ngoja niandike hii? Uliandika kwamba ya siku umizi aliyopita. Yeah. Alafu kaendelea kwa kusema yangekuwa na heri yangebaki na wewe mpaka sasa. Yeah. Kilichopita akiwekewi maanani. Ni mistari au ni nini uliwaza mpaka ukaandika hiki kitu chama? Yeah, always watu wanaumizwa sana kwa vitu vilivyopita. Okay. Sometimes hususan kwenye mahusiano au ni mitafaruku kwenye familia. Kwa mtu anakuta anakana kitu moyoni, kinaenda kikimtesa paka miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuachana navyo, kujaribu kufanya vitu vipya. Okay. Yeah. Kwa hiyo sio mistari, ni kitu ulifikiria. Yeah, ni kitu ambacho nilifikiria. Okay. Yeah. Na kumfikiria mtu ambaye hana msaada kwako ni matumizi mabaya ya akili. Yeah, always. Always inakuwa hivyo. Uwezi kunifikiria mimi mabaya wakati una vitu vingi ambavyo unahitaji kwa kufanya. Okay. So tukirudi kwenye turudi kwenye swala zima au niseme swala kubwa kabisa la muziki. Yeah. Tumeshapata namna nyingi ambavyo Wakenya wana push kazi zao. Yeah. Though wamekuwa wakilalamika baadhi kwamba Kenya hawana support kubwa kwenye muziki. Ila wanakuja huku kwetu naenda sehemu nyingine wanafanya. Tumepata watu wa Komoro, tumepata Nigeria, all over the world. I mean all over the Africa. Mm. Tumewapata watu wengi wakionyesha support. Natamani kujua kuhusiana na South Africa. Je, kazi zenu za Watanzania yani zinapigwa South Africa kwenye media za South Africa au ni sisi ndo tuna kazi ya kupiga mapiano yao, kazi zao huku lakini they don't even recognize us? Yani sisi tu ambao tunajitahidi kupiga kazi zao, lakini kwamba wao sidhani kwamba wanapiga labda hizi station kubwa, tuseme labda channel yao MTV base ambazo ziko pale pale na Trace Africa ndo wanapiga, lakini kwa locals station in the around in South Africa hawapigi kabisa. Hawapigi kabisa. Yani hata by mistake umetembea ukasikia ngoma MTZ. Pigi, labda Metro kama Metro ni kituo kikubwa pale South Africa kikubwa. Mm. Ambapo
waba wanapiga zile collaboration msanii wa Tanzania kushirikishwa na msanii wa Afrika. Okay. Yeah. Hizo ndo tunazipata. Hizo ndo tunazipata. Aya, kwa kukaa kwako kule labda ni wasanii gani wa Tanzania ambao wewe umewahi kusikia ngoma zao zinapigwa paka kwa sababu da mwanangu kama paka na miss home kwa sababu nasikia kazi yake mwana inapigwa huko. Yeah, kama ngoma ile ya Costa Teach na Mboso na yule marehemu Costa Teach na ngoma naiona ina bang. Diamond na wale wa South Africa ambao wako wamefanya nao wale Vula S Vula Gate naona ile pale nayo ina bang. Okay. Yeah yeah yeah. Yeah, katika ngoma ambazo hizo unazoziona. Unazisikia huko. Unazisikia. Okay. So wameshirikishwa wao. Okay. Au wao wamewashirikisha kwa South Africa. So shortly note hapa ni kwamba sisi wa Tanzania ndio tunapiga sana ngoma za South Africa kuliko wao kupiga kazi zetu sisi kule. Yeah. Unadhani ni nini haswa ambacho kinatokea hiyo yani? Like kwa nini sisi ngoma zetu hazipigwi? Yeah. Kwamba tuna quality or what? Yeah, kitu kingine mimi nilichokiona labda ni hizo ni process kutoka serikalini ndio wanatoa asilimia za nyimbo ambazo zipigwe katika nchi yao ili kulinda utamaduni. Okay. Yeah. For real? Serikali inakuwa inatoa mamlaka katika sekta utamaduni na sanaa South Africa. Yeah. Kwamba wapigike yani kwetu. Kwamba labda Tanzania labda nchi za mbali zinapewa asilimia 15. Wenyewe wa South Africa wanapewa 85%. Sogelea mic. Yeah. Kwa hiyo wenyewe South Africa wanakuwa wanapata wanapata ya time. Kwa hiyo mgeni unapewa 10% chache sana, 15% kwa nchi nzima. Huwezi kutoboa. Yeah. Okay. Kuna haja ya kuliangalia hilo kwetu kwa Tanzania JR. Ni kweli. Kuna haja ya kuangalia hilo kwa sababu sasa hivi siko iko nadhani ni 20% nadhani madhui ya nje. Ya nje 20%. Kitu kama hicho. Okay. Nice. I don't know mama zangu. Tuzungumzie kazi yetu. Inaitwaje ngoma yako? Yeah, ngoma inaitwa Asante. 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 Yeah, ni jifu wa Kitaa featuring Thomas yeyo. Thomas yeyo. Yeah. Asante imebeba nini maudhui yake ndani? Uzuri tumezungumzia lifestyles. Ndio maana kwamba nimebadilika. Unajua tumeishi maisha fulani mpaka tumefikia wakati fulani. Tumeomba radhi kwa ndugu na jamaa kwamba tuliwakosea. Ah, basi wewe umetoka. Kwa sasa tunafungua ukurasa tunaenda kwenye maisha mengine. Nice. Na kwa kuwa kubongo sasa hivi una plan yote kurudi South Africa au ndio umekuja ku plan zipo. Kule mimi ni sehemu yangu ya makazi ambapo napata risk ndogo ndogo. Kwa hiyo kama nikija home na kuwa na chill tu labda miezi 6-7 muda mwingine 8 mpaka mwaka nakaa. Lakini inapofika time kwa mimi nahitaji kurudi kazini narudi South Africa. Na iwezekani mtu anaishi kule kurudi bongo moja kwa moja? Mara nyingi naona watu wengi wakirudi lazima watarudi South Africa tu. Da, inategemea kwamba wewe huku nini ulichokipanda. Muda mwingine unakuta mtu labda akapanda mavuno yake anakuja kuvuna, akishavuna anapata mpunga wake, anafungua adha biashara nyingine. Kwa anaangalia maisha nyumbani. Na sisi tuko mbioni sasa hivi tunaweza tukaja kuinvest nyumbani na kuanza maisha mengine mapya nyumbani. Mungu akufanyie pesa. Mungu akufanyie pesa kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Aina noma. Yeah. Bana tuisikilize kazi hiyo. Asante. Ya Jeff wa Kitana na Thomas yeye. Na Thomas yeye. Na tunakamilisha mchongo hapo. Au kuna kitu cha kuongezea? Didi. Kesho tu ni Jumanne na cha kuzingatia ni Tuesday. Sasa tunachagua vitu vingi sana. Manake Tuesday. Watu wakae tayari kwenye simu zao ili waweze kuchagua vile ambavyo vina umuhimu zaidi. For the meantime, waendelee kufuatilia Times FM Radio, waendelee kufuatilia social networks zetu kama Times FM TZ, TikTok, actually Facebook, Instagram pamoja pia na YouTube. Aina noma bana. Sisi tunaweka nukta hapa. Isikilize chuma hiyo hapo.